Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema amekasirishwa na tukio la kufyatulia risasi umati wa Palestina waliokuwa wamekusanyika kwenye kituo cha kutoa msaada mjini Gaza na kuua zaidi ya watu 100. Macron amesema ni lazima kuwepo kwa ukweli na haki kufuatia jukumu hilo la wanajeshi wa Israel katika tukio hilo. Amina Abubakar na taarifa hii. Rais huyo wa Ufaransa amesema kile kilichomsikitisha ni kuona namna raia walivyolengwa na wanajeshi wa Israel. Emmanuel Macron amelaani tukio hilo akitoa wito wa kuwepo ukweli, haki na kuheshimiwa sheria ya kimataifa, huku akisema kwamba ni muhimu kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kufikiwa haraka. Akizungumza katika redio moja ya Ufaransa, waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Stephane Séjourné amesema nchi yake iko tayari kuunga mkono wito wa Umoja wa Mataifa wa kufanya uchunguzi huru wa tukio hilo la jana Alhamisi, ambapo kulingana na wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas mjini Gaza, wanajeshi wa Israel waliofyatulia risasi wa Palestina waliokuwa wakipokea msaada wa chakula na kusababisha vifo vya watu 112 na wengine zaidi ya 750 kujeruhiwa. Lakini Israel imekanusha kuhusika na kutoa lawama ya moja kwa moja kwa umati wa watu uliokuwa unapokea msaada huo. Israel imesema waathiriwa waliuawa katika mkanyagano na msukumano wakati walipo yazingira malori 38 ya msaada, na kuna mbali zaidi kusema huenda madereva wa malori hayo waliwakanyaga wa Palestina waliokuwa wanasubiri msaada huo. Licha ya tamko hilo, mmoja ya maafisa wa Israel baadaye alikiri kuwa wanajeshi wa taifa hilo waliwamiminia risasi wa Palestina hapo jana kwa sababu walitoa kitisho cha usalama. Hata hivyo, dunia imeendelea kutoa kauli zao juu ya tukio hilo la kusikitisha. Rais wa Marekani Joe Biden amesema tukio hilo litatatiza hatua za kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika mzozo huo wa takriban miezi 5. Msemaji wa serikali yake Matthew Miller amesema bado Marekani inachunguza kujua ni kipi hasa kilichotokea. Uturuki nayo imeishutumu Israel kwa kutekeleza uhalifu mwingine dhidi ya binadamu, kuwalenga kwa maksudi wa Palestina wasiokuwa na hatia na kutaka kuangamiza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia hakuachwa nyuma katika kulaani tukio hili. Msemaji wake Stephane Dujarric amesisitiza kuwa watu wa Gaza wanahitaji msaada wa haraka, ikiwemo wale walio upande uliozingirwa wa kaskazini, ambapo umoja huo bado haujafanikiwa kupeleka misaada ya kibinadamu. Umoja wa Ulaya, China, Qatar, Saudi Arabia, Australia na mataifa mengine yameendelea kulaani tukio hilo na kusema ni uonevu kwa watu wa Palestina, huku wakitolea mwito wa makubaliano ya kusitisha amani kufikiwa haraka kuwalinda watu wa Gaza wanaoendelea kuteseka. Rais Gustavo Petro wa Colombia ameshutumu Israel kwa kutekeleza mauaji halaiki mjini Gaza na kutangaza kusimamisha kwa muda ununuzi wa silaha za Israel. Israel ni moja ya mataifa yanayouza silaha zake kwa taifa hilo la Amerika ya Kusini, ambazo hutumika katika mapambano yake ya muda mrefu na wanamgambo pamoja na magenge ya wahalifu wanaoendesha biashara ya madawa ya kulevya. Ni taarifa yake Amina Abubakar. Kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny alifariki dunia gerezani wiki mbili zilizopita, anatarajiwa kuzikwa leo mjini Moscow. Kumetarajiwa kuwepo na mkubwa wa polisi wakati wa mazishi hayo yatakayofanyika mchana huu katika makaburi ya Borisov baada ya ibada ya kanisani. Salehe Mwana Milongo na taarifa hii. Jamaa na wafuasi wa Alexei Navalny watauaga mwili wa kiongozi huyo wa upinzani katika mazishi yatakayofanyika kusini mashariki mwa jiji la Moscow. Ibada ya mazishi imetarajiwa kufanyika katika hali ya sintofahamu kufuatia mvutano baina ya familia na mamlaka juu ya kutolewa kwa mwili wa Navalny baada ya kifo chake katika mazingira ya kutatanisha. Familia na wafuasi wa kiongozi huyo wa upinzani wanasema makanisa kadhaa huko Moscow yalikataa kuendesha ibada ya mazishi kabla ya timu ya Navalny kupata ruhusa kutoka kwa moja ya kanisa katika wilaya ya Marino, ambapo Navalny aliishi hapo awali kabla ya kupewa sumu mwaka 2020 na kuletwa hapa nchini Ujerumani kwa matibabu. Kanisa la Maria Mama wa Mungu, ambalo lilikubali kufanya ibada hiyo, hata hivyo halikutoa tangazo lolote kwenye mitandao yake ya kijamii. Polisi siku ya Alhamisi walionekana wakiweka vizuizi vya kudhibiti umati kanisani huko. Ibada ya wafu itafuatiwa na mazishi katika makaburi ya Buriskoye, ambapo polisi pia walionekana wakipiga doria jana Alhamisi. Hata hivyo, waombolezaji wengi walikuwa wakisubiri karibu na kanisa la Mother of God, ambapo ibada imepangwa kuanza saa 8 mchana saa za Moscow.
Mama wa Navalny, Ludmila Navalnaya, alitumia siku 8 kujaribu kupata ruhusa za mamlaka ili kutoa mwili huo kufuatia kifo chake mnamo Februari 16. Awali, maafisa walisema hawakuweza kurejesha mwili kwa familia kwa sababu walihitaji kufanya uchunguzi wa baada ya maiti. Navalnaya alitoa mwito kwa Rais Vladimir Putin kuachilia mwili wa mwanaye ili aweze kumzika kwa heshima. Mjane wake Yulia Navalnaya aliwalaumu Putin na meya wa mji wa Moscow Sergei Yobanin kujaribu kuzuia umma kuhudhuria mazishi. Putin, ambaye hajawahi kutamka jina la Navalny hadharani, hajazungumza chochote kuhusu kifo hicho. Mamlaka ya Urusi haijatangaza sababu ya kifo cha Navalny. Alexei Navalny, mwenye umri wa miaka 47, alikuwa mpinzani mkuu wa Putin ambaye alipinga ufisadi na kuitisha maandamano makubwa kote nchini Urusi. Haikuweza kufahamika mara moja ni nani kati ya familia ya Navalny au washirika wake atahudhuria mazishi. Timu ya Navalny ilisema mazishi yake yataonyeshwa moja kwa moja kupitia chaneli ya YouTube ya Navalny.